mwisho ambao utabona umechoka sana leo Charles. Yeah? Eh. Na swali moja ya mwisho. Unaona mambo hayo bwana, eh? Eh, kwa sababu tunakuwa hao na wakilisha Mwenyezi Mungu, lazima waende neno zuri. Eh? Ah, wanatoa neno wale Mwenyezi Mungu, lazima liwe nzuri. Ala. Hai. Naomba kaya kujibu na wewe. Hai, naudi swali langu. Kwa sababu dini ya Islam, samani na gani natokea huko mchezo zetu sawa na Kristo walipotokea huko sehemu za wenyetu kuja kueneza dini ya Kristo huko na Waislamu Waarabu kutoka kule kuja kueneza dini ya huko. Asante. Kabla ya Mtume Muhammad kueneza ile dini ya Islam, ilikuwa na dhehebu gani huko nyuma na baba yake alikuwa dhehebu gani, ili angalau waweze kujua kwamba kabla huyu Mtume Muhammad kueneza dini ya Islam kulikuwa na dhehebu gani huko nyuma yake? Sawa. Kabla ya Mtume Muhammad huko nyuma kulikuwa na dhehebu gani? Ustadhi Maulana Salu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya nani? Ya Mtume Muhammad kueneza dini ya Kiislamu. Kabla hata Yesu hajazaliwa, Muhammad hajazaliwa, toka enzi ya Adamu wote walikuwa Waislamu. Hivyo Muhammad anakuja kaukuta Uislamu. Ndio jibu. Ndio kichojio kirango, unajua ile kitu. Ushaelewa kabla hajakuja Muhammad kulikuwa kuna Uislamu? Ndio jibu. Sasa niachaamini kwa sababu. Eh? Subiri kidogo. Subiri. Kama unajua kabla ya Muhammad kulikuwa kuna Uislamu, labda wewe unifahamishe kidogo. Kabla ya Yesu hajakuja kulikuwa kuna dini gani? Wakati kama Yesu aje? Eh. Hawalikuwa na vitabu tu. Ah, walikuwa hawana nini? Walikuwa hawana dini. Kwa hiyo alipokuja Yesu, ndio Yesu kaleta nini? Akaleta ile kwamba watu waamini kwamba Kristo upo. Kwa hiyo Yesu kaleta dini gani? Maiki imekatika kwenye umeme. Au umeme hamna kwenye maiki. Kwa sababu tunajiuliza hivi, Yesu alivyokuja kaleta dini gani? O Kristo. Andiko. Kujitetea mahakamani, mali yako kanisani, yangu msikitini hapa kitabu. Wewe umeuliza swali moja kama kabla Muhammad hajakuja kulikuwa kuna dini gani, nikakufahamisha Uislamu. Na wewe ukawa umekubali kwamba sawa, ungetaka evidence ningekupa, lakini umeridhika na maneno yangu. Nikakuuliza kabla Yesu hajakuja kulikuwa kuna dini gani, ukasema kulikuwa kuna vitabu, hakuna dini. Kwa hiyo Yesu kaleta dini gani? Mwambie watu Kristo ili usionekane muongo mbele za watu. Wapi andiko Yesu anasema Kristo dini? Mpe maiki. Oho, atake kasusa. Ndosha kumwazia kibao, unanijua. Unajua, wewe unanipeleka tofauti niko na tena. Kwa sababu mimi nilisikukataa kwamba Uislamu hauko kwamba jina la Abdalla kwa Kristo, Uislamu. No, I don't mind you. Kwamba jina lako kwa nzuri, chukua unaambia Omari, jina Uislamu chukua mimi. Na sasa hivi, mambo ya dini tushaacha, nimekuambia hivi, Uislamu ulikuwepo toka enzi ya Adamu. Kwa hiyo Adamu amekuja, ameanzisha Uislamu. Kwa hiyo waliofuata wote wakawa Waislamu. Mimi nakushangaa wewe kuwa Mkristo. Kwa ni mkweli mbele za watu au umemsingizia Yesu kaleta Ukristo? Naomba andiko kwenye kitabu chochote Ukristo ni dini. Mpe chukua. Sinatoa sasa. Omari baba. Hey. Mpe maiki anayo. Ostazi, ojo ungeenda na mimi nilipo naenda. Mimi nikapewa vizuri sana. Kwa sababu ungeambia dini hii. Kwa mimi imani yako ni chele. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Kwani hapo tunachotafuta dini au tunatafuta dini? Dini. Subiri. Na mimi nimekuambia kwamba toka enzi ya Adamu alikuwa dini gani? Muislamu. Kwa mimi ndo subiri kwanza, usende dini. Tumekubaliana, eh? Tumekubaliana. Mimi mwenzio ni Muislamu. Wewe Muislamu? Mimi Kristo. Mimi ni Muislamu na mtume wangu alikuwa ni Muislamu, sawa? Maana yake wewe ni Kristo, sawa? Ndio maana yake. Kwa sababu umechukua dini aliyoanzisha nani?
alianza alikuwa anaeneza Yesu. Kwa hiyo Yesu kaleta dini gani? Unalo andiko Yesu anasema Kristo dini mpe. Sijasahau.